na taarifa kuhusiana na kilimo ambapo wafugaji wa samaki wanataka serikali na idara ya uvuvi kushughulikia swala la bei ya vyakula vya samaki vinavyofugwa katika vidimbwi na gharama ya umeme. Hii ni ili waweze kupata mapato bora. Bei ya chakula cha samaki inatokana na gharama ya juu ya uagizaji wa vyakula hivyo kutoka mataifa ya kigeni. Naibu msaidizi wa masuala ya uvuvi katika taasisi ya Kemfri huko Mombasa, Daktari David Mirera, amesema kuwa mapato ya ufugaji samaki yamepungua kutokana na bei ya juu ya vyakula vya samaki wanaofugwa kwenye vidimbwi. Daktari Mirera pia amesema kuwa ipo haja ya kubuni maabara ya utafiti katika maeneo ya ufugaji samaki ili kuhakikisha ubora vyakula vya samaki badala ya kutegemea vyakula vinavyoagizwa kutoka nje. Tunapoangazia ukulima wa samaki ni kwamba nchini Kenya tumekuwa tukifanya ukulima wa samaki ambao tunaita extensive. Yaani ni kwamba unaweka samaki wachache mno katika birika ama katika tank ili kwamba usitumie umeme. Lakini sasa ikiwa tutaangazia kuendeleza uchumi kupitia kwa ufugaji wa samaki, we are going to intensive. Intensive ni kwamba unaweka samaki wengi zaidi katika birika ama katika ufugaji, katika vyumba vya kufuga vidogo. Kwa hivyo yamaanisha kwamba lazima uweze kupiga yale maji kuingiza upepo ili kwamba samaki wako waweze kukua. Amira Abdallah ambaye ni mvuvi wa samaki katika eneo la Kilifi Kusini amesema kuwa wafugaji samaki wamepuuzwa licha ya kugharamikia zaidi kwenye uwekezaji wao. Alilalamika kuwa vyakula vya samaki vinauzwa kwa 1,500 kwa mfuko wa uzani wa kilo 25, ilhali tani moja ya samaki wanauzwa kwa shilingi 1,500 pekee. Huwa nawakatia katia sukuma na wapatia. Nachanganya na kile chakula licho nacho, kama wale ambao wako pale na wapatia fattening ya chakula changu, chakula cha kununua pamoja na sukuma zangu. Mwenyekiti wa kamati ya kilimo na uvuvi John Njagion, ambaye alizuru maeneo kufugia samaki, alisema kamati hiyo itasaidia kwenye ujenzi wa taasisi ya mafunzo kuhusu uvuvi katika kaunti ya Kilifi ambayo inaendeleza utafiti na ubunifu kufanikisha utengenezaji wa vyakula vya samaki humu nchini ambavyo vitauziwa wafugaji samaki kwa bei nafuu. Tukija pale watu watapata masomo pale kutoka eneo yote ya Kenya, na watu ambao kwa area hiyo wakulima wajipange kutumia institute kupata masomo ya kuweka kama samaki aina zote ambazo ziko huko Kenya, hata ornamental fish, so that also it will be an alternative way of earning their income.